Wafalme wa pili kifungu cha 6 mstari wa 15 hadi 17. Mtasoma. Soma. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu. Mtumishi wa nani? Mtumishi wake yule mtu wa Mungu. Mungu miwangai. Mtebecha wa Mungu miwangai. Alipoondoka na kwenda nje. Ila waumali nunu pepandu mebingie maiki ya jeshi yenza. Kumbe pana jeshi la watu. Usikiza, alipotoka nje akaatizama akaona jeshi kubwa la watu na farasi na magari na farasi na makasha wameuzingira mji ule. Mokia mama biuka mame nimebidite lakini nza pecheshi nini liende na mabiuka. Mtumishi wake akamwambia hivi, wale watu bwana wangu hakuna tuikata nunu banza tuyadiuke twalimono ya tuyadiuke kila bandu tuyadiuke makuyaki tuikata. Akamjibu, asungiwa usiogope. Ewa ndukakia kendo nindo nena na mundu wa onaga mauyuki ngina ba muomone ninoka no chumbe nikuya ndukakia kendo hata ikiwa umekutishia hata ikiwa umekuletea makaburi usiongope ndukakia kendo maana aliye na wewe ni akona mingi kuliko wao. Yes. Maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale wasio pamoja nao. Sikia, ewa ndukakia kendo nivila iliterimeba tiandwele lakini banza na ingi lakini ndukakia kendo nivila alati na moinye nemo haini kuliko wasumeza. Elisha akaomba. Elisha aliyabangu abo yangai. Akasema. Elisha abo ya enga yote. He Bwana nakusihi. Mwanga yungi mtune nena Kristuba. Mfumbua macho yake. Mabingwa mego munduni na kokwati wenemuyo na imo bingwa mego apate kuona. Mabingwa mego ama mekana waiba mbeso muhia ama mekana kingi wangetwe waibi na kisa mbaluta. Bwana akamfumbua macho yake na kenga ile mwekiliku hamo bingwa mego naye akaona. Naona na tazama asisha kile kilima kilikuwa kimejaa farasi. Imagine abingwa mego mwendo wenyo bingwa mego tu iwa bingwa mego tu nuzikuwa na maila matu uruma uliyo pakelewa mwendo wapasia mungu wa bingwa mego utele bila nipila wema mungu wa bingwa mego nima kwa bingwa mego usitamane segila yako. Kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto. Kilima kia kinsetao malasi na makesha mamake yaliyomzunguka Elisha pande zote. Meji ukitelisha makasasu meji ukitelisha. Nendo kubingwa mego nikenda wona jeshi lawe na yombe nene eka utele ngani nule unza ilo inaonionene ngaiya mwate ndukatia kingo onegane mautishie onegane kuandua na 2026 ngaiya kwa ndukatia kingo mwako kubingwa mego nikenda wona jeshi lawe na yo unuika alikete ona mapeno ukwa ndukatia kingo ngaiya usiongope nitakufungua macho uone ile jeshi uko naye. Bwana Yesu atukuzwe. Anana mautishie makuya mwewa kumi na ile ndio usiogope. Jeshi lao inaona nene. Uko na jeshi kubwa. Uko na jeshi kubwa. Ea Mungu ni jeshi nene. Jeshi lao inaona nene. Kulikwela momena yo. Kuma ile tishia. Hawatanitishia. Mimi sitaogopa. Yesu kapewe. Amen. Kama ndio mmoja sokoni. Unagewe bora kuimba. Imagine kama Mungu ni wa biashara. Lakini haiko kumu maumo.
Jana kuma ajo. Apa to ka somo. Mamu. Sabe? Nega so na ke sotia. Eki gbe be wa na kwa de ni wo. Eni o mo ma yo ba. De la ba ni na lo so bo. Ona no mo ma ka we ka ma ki. Ah, kila ni lele. Yesu afanye. Ninashukuru Mungu maana hiyo mshipa ulizima kwa jina la Yesu. Ananipa Eva amekuja. Asante mambo kama ile baba kwa hapo yeye. Wapi? Ako wapi sasa? Bwana Yesu atukuzwe. Usiondoke. We want to crack kitu. Na uche shilo inayo. Ni nini kulikwela wewe? Yesu nataiwa. Elisha alikapandu hapo yangai, amuyangaiwe. Na mbingu ya Mungu mero, aikombi kiawia, asicheche shila nina yangu nina pete. Na kenga yule mwekeku, ama mbingu wa mero. Omo ya noko mbingu wa mero. Undo yuko lizi. Undo yuko negeto lizi. Wai utele mbingu na lwena Mungu. Utele mbingu na lwena mbingu wa mero. Omo mbingu wa mero. Wana njeshi la wina yangu nina pete. Leo nimetuma nifungue macho. Nikaendawe saibu na mayutishia. Ona maliba. Huko na jeshi kubwa. Usiongope kitu. Maana ile jeshi uko naye ni kubwa kuliko yenye unaiona. Elisha akaomba Mungu. Akamwambia Mungu, namba. Faima na bangu meki alangi wia. Uwe kia Elisha uwe mkule mfekana. Elisha no. Ayangai no bingo mungu wa komele. Akonde beki ya wia. Akenda ina mwekeko. Bwana akamfungua macho ya kiroho. Sio hii macho hii alikuwa anaona, lakini kuna ile ya kiroho. Sema leo nataka macho ya kiroho. Nione ile jeshi iko ndani yangu. Nione ile jeshi nayo nitetea. Sema leo nataka macho ya kiroho. Nataka nifunguliwe macho ya kiroho. Nione ile jeshi nayo nipigania. Nataka leo nifunguliwe macho ya kiroho. Nione ile jeshi iko pande wangu. Pigia Yesu makofi. Leo ninafungua watu macho. Mungu ndiye anayenipa ngomba. Funguka macho ya kiroho. Aina Mungu anakuja tuenda tupike. Ainutele mile. Basi na wewe funguka macho. Uone ile jeshi iko pande wako. Usiongope mpendwa. Elisha akafika mahali akaomba Bwana. Akamwambia Mungu, ninaomba ufungue huyu mtu macho. Na si macho hii, macho ya kiroho. Ili aone ile jeshi iko nasi. Mungu naye ni mwaminifu, akamfungua macho. Akaona farasi inazunguka Elija. Neno Mungu wanaomba udioketwe ni mwake. Nataka leo ufunguliwe macho. Uone makacha huduma udiokete. Uone makacha mamake. Huduma udiokete. Neno Mungu bingu wa mego. Uone makacha huduma udiokete na yako. Uone makacha mamake. Huduma udiokete Elija. Uone huduma udiokete. Leo ninakufungua macho. Uone. Uone kwa tena kuona. Nataka kuona macho ya kiroho. Nataka Mungu leo nifungue macho ya kiroho. Nione sasa. Badilisha hiyo stima tu. Endelea. Wewe umeona. Wewe ndio duka tena. Ona wewe watatu. Aindo kama aindo yani. Ona jeshi la yimondo hapa. I want to give a message you and go tia. I could tell them in the pass na leo ngotiwa. Ati wako. Kama na wote wote kama wewazi mmoja. Kile ndio ndio mtoa. Asa mambo yeye. Hadi ni kata. Na ndio. Kwa hiyo ndio
Nenda kwa mego, wana jeshi la imondo kwa. Bwana Yesu. Nyamaza.
Yesu wapiganie Yesu. Inua mikono kila mtu. Bwana Yesu ufungue macho. Elijah akaomba, akakuomba Mungu, akakuomba ufungue mwenzake macho ili haone ile jeshi iko upande wao. Na Yesu maandiko yanasema, ee Mungu mwaminifu, ukamfungua macho sawasawa na neno la mtumishi wako, na akaona jeshi mbali lisinguka mtumishi wako Baba. Yesu mapigwa bego mwane jeshi ilema viuke tembea. Ufungue macho waone jeshi ambayo imewazingira Baba. Ufungue macho yao Yesu. Ufungue mikono vizuri. Nataka ufungue macho. Mungu afungue macho. Una mikono vizuri. Hakuna Mungu na kanishanga kwa nepo. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ina mikono kila mtu. Ina mikono. Ina mikono kila mtu. Ina mikono. Sema Bwana Yesu, naomba leo unifungue macho niweze kuona ile jeshi kwa upande wangu. Bwana Yesu, naomba unifungue macho niweze kuona ile jeshi kwa upande wangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, jeshi la kunitetea, jeshi la biashara, jeshi la kuniponya, jeshi ikanizingire. Ina mikono vizuri. Sasa naweza kuona mbali. Sasa naweza kuona mbali. Nilifungwa sana za dunia, lakini Yesu sasa naweza kuona mbali. Sasa nataka niweze kuona mbali. Elisha akaomba. Bariki post. Bwana Yesu, ufungue macho ya kiroho. Ufungue macho ya kiroho Yesu. Ufungue macho ya kiroho Yesu. Mapimbo mdogo macho ibeba mwili. Hata bandii kila mtu ailipu, kila mtu alijua mikono juu. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa, kila mtu alijua mikono miwili. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wakulinganishwa na wewe. Hakuna wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wakulinganishwa na wewe. Hakuna wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Bwana Yesu, ninakuinua. Mahali unanitizama kwa YouTube, Facebook, Instagram, mahali unanitizama hapa ni GPC Matiliko, tunamwabudu Bwana. Leo ilikuwa ni ibada ya kufungua watu macho.
wakati Elisha alienda kupigana, andiko inasema walifika mahali wakajifungia mahali akiwa na mwenzake msaidizi wake. Ikapika saa msaidizi wake akatoka nje, akapata jeshi kubwa imewazingira. Akarudi ndani akamwambia mtumishi wa Mungu, kweli tumezingirwa. Ndiko inasema mtumishi wa Mungu akaomba sana, akamwambia Mungu, ninaomba ufungue huyu mtu macho ya kiroho aweze kuona ile jeshi ambayo iko upande wetu ndio kubwa kuliko ile iko pale nje. Maana naye Mungu ni mwaminifu. Akamfungua macho msaidizi wa Elisha, akaona ile jeshi ambayo imezingira Elisha. Mtumishi wa Mungu pendwa, inaweza kuwa kuna mambo uwezi ukayaona. Unaweza kuwa umetishiwa, maadui zako wamekuchimbia makaburi. Usiongope, funguka macho ya kiroho mahali huko, uone ile jeshi nayo imekuzingira wewe. Mungu akakufungue macho aone ile mjengo itakuja kuwa kwako. Mungu afungue macho aone yale magari yatakuja kuingia kwako. Wacha kutishiwa malaika, wacha uoga, funguka macho ya kiroho. Mungu akufungue macho ya kiroho. Unayenitizama, ikiwa uko karibu maeneo ya Makueni County, tuko hapa Makueni County, karibu tuabudu pamoja hapa GBC, na Mungu wa mbinguni atakuinua zaidi na atakubariki zaidi. Hali unanitizama, Mungu akakufungue macho uone yale mafanikio hali umekuzunguka. Mungu akufungue macho uone ile utajiri umekuzunguka. Inalifungua ule msaidizi wa Elisha macho, naye akakufungue macho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali anayenitizama. Bwana mfungue macho ya kiroho akaona ile jeshi iko upande wake, jeshi la kumpigania. Asante. Kameramani, zunguka hivi, zungushia pande hiyo, waoneshe ile watu wameinua mikono. Kila mtu inua mikono, mtu inua mikono, hata kila mtu asimame. Simama tu, inua mikono na usimame mbele za Bwana. Bible iende. Kuna Bible inaendelea, kuna Bible inaendelea, kuna Bible inaendelea, kuna Bible inaendelea. Bwana Yesu afungue macho, magonjwa yaondoke kwa miili yao. Mungu kwende akakuwa naangia maondo mako ngina maki wia ngina maki afya dukateleme jeshi laye kwako ni anime kuliko mauturoli tutwate jeshi laye ungama kwako saa hiyo nekwete mabuti malaika. Hiyo jeshi ndio kubwa. Usiongope kuanzia sasa, usiongope mpendwa, maana hiyo jeshi ndio kubwa kuliko yenye unafikiria. Bwana Yesu, ninakuinua, wabariki na uinue. Yesu wainue. Yesu Yesu wewe msaada wangu. Bwana Yesu, ni asante. Asante Father, we worship you and we thank you. We give that glory to you, Lord, because you deserve it all. Father, we thank you and we magnify you in the Lord. You are worthy, Jesus. Lord, you are worthy. Kama si wewe, hatungekuwa wengine na majina. Kama si wewe Mungu, wengine majina yetu ingekuwa kwa kaburi. Ni Bwana, kwa ajili yako tunaishi na tutaishi. Kwa jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi. Kaa chini, keti chini kwa kiti ambacho kimebarikiwa. Asante mtu wa kamera, naweza pause kidogo. Pamoja na
Utapona.